Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu wa Kristo. Amani iwe juu yenu. Majina yangu ni Hamisi Mwagarashi, ama ukipenda niite Mwangaza. Leo nimekuja kwa mara nyingine tena kuwaghania shairi nililolighani mwaka 2018 nilipokuwa na mgeni mheshimiwa akiwa Chief Justice Maraga, jaji mkuu wa Kenya. Aliwasili Mombasa pale kotini akiwa ametuletea mambo mazuri. Alifuatiwa na viongozi mbalimbali akiwemo gavana mstahiki, na yesi mwingine ni gavana Ali Hassan Joho kwa maarufu Sultan. Niligani shairi pale kama kutumbuiza mgeni wetu, nayo amanalo niligani kwa namna hii. Wageni mwakaribishwa, msaha kuna matata, sifiti meimarishwa na Baba Uhuru Kenyatta. Bahari mtavukishwa, Lamu feri na manyata. Karibu mgeni wetu, jihisi uko nyumbani. Maraga ujio wake si wa bure hapa pwani, ana madhumuni yake ya kufika Mombasani. Moja ya dhumuni lake kazi kutupangieni, kama si chifu Maraga wa Kenya angekuwa wapi? Ni muda mchache sana Maraga amefanya mengi, na bado amekazana Kenya kuwaponya wengi. Kwale alienda jana kuweka jiwe la msingi, kama si yeye Maraga wa Kenya angekuwa wapi? Miradi ino gharimu 400 milioni, amejitweka jukumu pwani kutuleteni. Koti kubwa ya kudumu pwani atujengeani, kama si yeye Maraga wa pwani ingekuwa wapi? Chifu David Maraga, kwa kweli wewe ni chuma, hatua ulo ipiga Kenya mbele kuisukuma. Tena bila ya uoga ulitumia hekima, wala hukuregarega wamuzi ukausema. Kama si huyu Maraga wenzangu ngekuwa wapi? Maraga ni mtetezi wa wanyonge na wambia, tena ni mchapa kazi Kenya tunajivunia. Maraga ni mkombozi kwa wanyonge kwetu pia, kama si wewe Maraga wa Kenya angekuwa wapi? Maraga ametuletea mambo mazuri kabisa, Mombasa tujengea koti kubwa ya kisasa. Lengo kutusaidia wananchi wa Mombasa, kama si wewe Maraga wa Kenya angekuwa wapi? Idara za mahakama kazi kwa mpangilio, Maraga ameshasema kazi ziende kileo. Zitupwe kesi za zama, tufuatilie za leo.
Kamazi huyu Maraga wa Kenya angekuwa wapi? Maraga twa kuombea uwe na umri, uwe mrefu umri. Hongera na mpaitia hakimu mkuu Makori. Mwengine na watajia mchapa kazi hodari. Ni jaji muandamizi kwa jina lake Ogola. Pongezi na tuwapeni World Bank jamani. Wao kutu supporti ni kutupa mamilioni. Makofi wapigieni watu ongeze sitini. Judicial performance na wapea hongereni. Shukurani zote njema zije kwenu wandalizi. Mungu awape neema alinde vyenu vizazi. Tena musirudi nyuma tuzidi kuchapa kazi. Mikono tushikane ni na jaji mwema Maraga. Hapa mimi nakomea mwisho wa shairi langu. Maraga na kuhusia okoa maisha yangu. Na kesi yanisumbua silijui kosa langu. Naomba nisaidia niwasomeshe wanangu. Naomba nisaidia niwasomeshe wanangu. Na kesi yanisumbua silijui kosa langu. Hii ni historia ya ukweli ama haya ni maneno ya ukweli? Kama unataka kujua mheshimiwa ama kiongozi wetu ama mkombozi wetu Judge Maraga na wale wengine kama wenye kutetea haki za kibinadamu na mashirika mengine, ni kwamba ni kweli ni kuna kesi ambayo yanisumbua. Kesi hii imechukua miaka mitano sasa hivi. Ilianza mwaka 2016. Kesi namba ni 1577. Kosa langu silijui. Nikipewa msahafu na shika, nikipewa Biblia na shika, na kiapo na hala, kwa sababu sijakula nuru ya mtu. Allah namuomba amsaidie bwana Chief Justice Maraga, muweke maisha marefu, kwani yeye amekuwa mtetezi kwa wanyonge, mtetezi kwa Wakenya wote. Shukran. Ninafikiri ama ninaomba ndugu zangu, mkilipata shairi hili msisahau kusubscribe katika YouTube yangu ama akaunti yangu ya YouTube. Nayo utanipata kwa Hamisi Mwagarashi. Hamisi Mwagarashi utapata vitu vyote vitashuka pale. Sasa usisahau kusubscribe baada ya kusikiliza shairi hili. Alafu kulike, kuniwekea comment zako pale. Nitafurahi kwani wewe ile ikule kusupport kwako binafsi na furahi sana, na huenda ikawa ni msaada mkubwa sana unanifanyia insha Allah Taala. Pia usisahau kushare. Kwa nini? Utakaposhare kwa watu ndipo pale watakaponitambua. Mungu atulinde, Mungu ailinde Kenya insha Allah Taala. Shukran.